Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Ninapenda kujifunza kuhusu upendo. Kwa sababu ninakuta kwamba nisipouweka mbele mara kwa mara basi ni rahisi kusahau umuhimu wake. Na Yesu akasema amri mpya nawapa mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Amri mpya alisema. Tekelezeni hii na kila kitu kitashughulikiwa. Na katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 17 inasema lakini mtu akiwa na riziki ya dunia rasilimali za kukimu maisha kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake. Ninaipenda hiyo kwa sababu kama nilivyosema asubuhi, una kila kitu unachohitaji ndani yako kuenenda katika upendo. Una huruma iko katika roho yako kama muamini. Lakini unaweza kufungua huo moyo au unaweza kufunga moyo wako wa huruma. Unaweza kuamua kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu au unaweza kukataa kuongozwa na roho. Upendo wa Mungu unawezaje kuishi na kubaki katika mtu huyo? Watoto wadogo, tusipende tu kinadharia au kwa neno, bali kwa tendo na kweli. Katika matendo na uwazi. Ninakumbuka siku moja niliomba kwa bidii sana na kusema kweli nilikuwa nimesumbuka moyoni mwangu kuhusu hali ya kukosekana kwa haki na hali ya uovu duniani. Nimeona mambo ya kusikitisha katika safari zangu ulimwenguni kote, watoto wakiishi kwenye majalala na nimeona mambo yasiyoaminika. Nikasema, Mungu, si ufanye kitu kushughulikia hali hizi. Wakati mwingine naudhi wakati unajua Mungu anaweza kufanya kitu lakini afanyi. Na jibu likaja haraka sana moyoni mwangu na ninajua kwamba alikuwa ni Mungu na ninajua ni la sawa. Akasema, mimi ninafanya kazi kupitia watu wangu. Ninawasubiri watu wangu watiwe nguvu na wainuke. Sasa hebu fikiria juu ya hilo. Hatumgojei Mungu. Mungu ndiye anaitungojea. Na ulimwengu unatusubiria. Na ulimwengu hautaweza kushindwa na wahubiri wachache tu kwenye TV. Au wachungaji wanahubiri Jumapili asubuhi. Haya yote yanasaidia lakini naweza kuambia kwamba ulimwengu utaguswa tu wakati kila muamini atenda ulimwenguni na kutenda kama muamini. Umenisikia? Nasimanishi kujifanya, ninamaanisha kwenda ulimwenguni na kutenda kweli kama muamini. Tembea katika tunda la roho, enendeni katika upendo, wasamehe watu, muwavumilie watu, muwe wakarimu kwa watu na muwasaidie watu. Hakuna kitu kinachoweza kuwagusa watu zaidi kushinda unapowapa muda wako au pesa au chochote kile. Sasa unajua tunaweza kutenda hivi kwa sababu kwa kweli kama nikikwambia wewe ni nani? Wewe ni mtu wa ajabu ambaye ameumbwa upya katika Kristo Yesu. Umezaliwa mara ya pili. Biblia inasema katika Efeso 2:10, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumeumbwa upya na Mungu, tuwe kama Kristo, tutende yale matendo mema aliyoyatenda. Una shauku ya kutenda mema ndani yako. Una shauku ya kuwasaidia watu. Mimi pia nina shauku, lakini pia tuna mwili. Pia tuna upinzani ambao huja kinyume chetu. Mungu hutenda kazi kupitia roho zetu. Ibilisi hufanya kazi kupitia mili yetu. Na kwa hiyo huku Mungu akijaribu kutuhamasisha kutenda kile kitu kilicho sawa, adui hutupinga akijaribu kutufanya tuwe wa binafsi na kujijali sisi wenyewe. Na kama nilivyosema asubuhi ya leo, tunapaswa kutangaza vita dhidi ya ubinafsi. Sasa ninaamini kwamba Mungu anaudhika kibinafsi wakati tunapowatendea watu vibaya. Na ninaweza kuambia kwamba kutokutana na hitaji ambalo tunaweza kukutana nalo, ambalo unaamini kwamba Mungu anakuongoza kukutana nalo, na kisha usifanye hivyo, huko ni kuwatendea watu vibaya. Hatuna haja ya kuwatendea watu vibaya. Wakati mwingine tunawatendea watu vibaya kisiri kwa kutotenda kile ambacho tungeweza kutenda ikiwa tungekitenda.
Huo si wajibu wa mtu mwingine. Ni wajibu wetu. Na siongelei, mimi siongelei juu ya kuwasaidia watu. Siongelei kuwasaidia watu ambao ni wavivu na wasiotaka kufanya kazi. Sizungumzi watu ambao wanapenda kuishi kwa kuwategemea watu wengine. Ninaongea kuhusu watu wenye mahitaji. Ninaongea kuhusu watu ambao wanatenda kadri wawezavyo au watu ambao ni wajinga na hawajui chochote. Wamejiingiza katika hali mbaya sana. Hebu niambie kitu kimoja. Kila mtu anayepokea msaada wetu si lazima awe anafaa. Kwa sababu Mungu hamsubiri mtu awe anafaa msaada wake kabla tujamsaidia. Biblia inasema huruma hushinda hukumu. Na tukianza kwa hukumu watu kwa kuangalia iwapo wanafaa kusaidiwa au la, basi mwenendo wa upendo umefungwa na haiwezekani kuwapenda. Na kile ninachowaambia wikendi hii, ndiyo kitawasaidia watu wengine, lakini zaidi ya watu wengine kinatusaidia sisi. Hakuna kitu kingine kilicho na nguvu zaidi au kizuri zaidi tunachoweza kufanya kuwasaidia watu wengine. Kuwa na moyo wa kitumishi. Na nikisema moyo wa kitumishi, ninazungumzia moyo. Moyo unaosema, mimi si bora kumshinda mtu mwingine. Mimi ni mzuri kama watu wengine, lakini si bora kushinda watu wengine wote. Sote tu kitu kimoja katika Kristo, na si mzuri sana kufanya kiasi kwamba nisiweze kutenda kile kinachopaswa kutendwa. Ndiyo, ninaweza kukusaidia. Ndiyo, ninaweza kukutia moyo. Ndiyo, ninaweza kukusamehe tena, kwa sababu Mungu amenisamehe mara nyingine tena. Amen. Sasa kwa sababu Mungu anajali kibinafsi jinsi tunavyowatendea watu au jinsi tusivyowatendea watu, na tuangalie Mathayo 25. Na tujaribu kupata ufunuo wa ndani zaidi juu ya kile kinachosemwa na maandiko haya, ijapokuwa ninajua yamkini mmeyasikia tayari ikiwa mmesikia Biblia sana. Bado ni muhimu kuiangalia tena usiku wa leo. Mathayo 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, taadhima na fahari, na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi kwenye kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua watu kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sasa kondoo na mbuzi wana asili mbili tofauti. Mbuzi ni wakaidi sana. Kondoo wanaweza kuongozwa kwa urahisi. Na atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, nyinyi mnaopendwa na Mungu, mlioteuliwa kwa wokovu wa milele, urithi, upokeeni ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu mkaninywesha, na nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, na nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, na nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, nilini tulipokuona una njaa tukakulisha au una kiu tukakunywesha? Tena nilini tulipokuona umgeni tukakukaribisha au uchi tukakuvika? Nilini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini ninawaambia, kadri mlivyowatendea mojawapo ya hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hebu niketi hapa na nifikirie kwa dakika moja. Kadri mlivyomtendea mojawapo ya hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mnajua nayachukulia mambo haya kwa uzito mkuu, na kwa muda wa sijui nadhani yapata miaka 12 iliyopita, nilisema, mnajua nini? Tunapaswa kufanya kazi kwenye jela. Na kwa hivyo tukaanzisha kikundi cha kwenda magerezani, na kazi yao haswa ni kwenda magerezani. Seli hadi seli, ikiwa wataruhusiwa. Mara kwingi wanapokwenda wanafanya hivyo. Waambieni wafungwa, Mungu anawapenda, tunawatumia barua. Tulitaka kupeleka vitabu vyetu seli ili watu waweze kuipata injili. Na wakatuambia huko jela, wakasema, hamwezi kuwapa kitu chochote cha kiroho endapo hamtawapa vitu vya kawaida. Kwa hivyo, tunawapa sabuni ya kipande, chupa ya shampoo, na kimoja cha vitabu vyangu, na barua inayowaambia jinsi tunavyowapenda. Na kufikia sasa, tumeweza kupeleka vitabu nilivyoandika 1.5 million katika seli duniani kote. Na tumepokea shuhuda za ajabu sana. Sitaweza kutumia muda wa kusimulia shuhuda hizo, lakini Mungu anafanya maajabu kupitia shampoo, sabuni, barua na kitabu.
Unaweza kusema watu wanapokuwa gerezani basi na wasikizaji waliofungwa mahali pamoja na kwa kuwa hawana mengi ya kufanya. Ukiwapa kitabu, kuna uwezekano mkubwa kwamba watakisoma. Ninajua sio wote lakini wengi ukisoma na ndiposa nachukulia mambo haya kwa uzito sana. Ninaamini kwamba Yesu akisema msiwasahau watu walio gerezani basi hatupaswi kuwaacha au kuwasahau kwa sababu walifanya uhalifu na pengine uhalifu mbaya. Kwa sababu tunapaswa kukumbuka kwamba bado wanaweza kukombolewa na bado wanahitaji mtu wa kuwajali. Sivyo jamani? Watu wengi wanatafuta huduma, lakini ninashangaa ikiwa watu wanatafuta huduma au ikiwa wanatafuta jukwaa. Sasa niliwahi kualikwa kwenye huduma ya hadharani ambapo nina jukwaa, lakini nimefanya mambo ya kila aina kabla kufika hapa nilipo ambapo hapana uhusiano wote na hili. Nilifundisha kikundi cha kujifunza Biblia cha nyumbani kwa miaka 5. Na sikuwa nalipwa chochote, ilibidi nijiuzuru kazi yangu ya kudumu ili kujiandaa kwa kile nilichodhani ni mwito wa Mungu. Unajua, wakati mwingine nidhani narukwa na akili, lakini nilikuwa msukumo mkubwa sana nikawa sina budi kufanya hivyo. Na nilipoacha kazi hiyo ya kudumu, mimi na Deva tuko na pesa za kutosha za kulipia bili zetu. Kulikuwa na hali ya kujitoa katika hilo na ilibidi tumwamini Mungu atende miujiza kila wiki na kama nilivyokuwa nikihudumia watu hawa nyumbani kwetu, wangekuwa wametusaidia. Hakuna aliyefanya hivyo. Na siwalaumu, Mungu hakutaka watusaidia wakati huo kwa sababu ilikuwa mtihani kwetu ili tuweze kuona ikiwa tutafanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Na si kwa sababu ya kile tulichopata kutokana kwa hiyo. Nilisafisha nyumba ya mchungaji wangu. Nilijibu barua zake. Tulinda na watoto wetu hadi mtaani St. Louis kila Jumamosi asubuhi majira ya baridi na kusambaza vijikaratasi vya injili. Wakati mmoja kipindi cha joto nilishikana na kikundi cha wanawake na tukasambaza vijikaratasi 10,000 vya injili kwa kuviweka kwenye vioo vya magari kwenye maegesho. Na kutokana na hilo, nilikemewa na wazee wa kanisa kwa kufanya hivyo bila ruhusa ya wenye magari. Sikujua kwamba nilihitaji ruhusa ili kujaribu kumfanya mtu aokoke. Wakati unapojitokeza na kujaribu kufanya kitu kizuri, utapata upinzani kutoka kwa adui. Lakini nimeendelea kusonga mbele. Sasa nina jukwaa, lakini sikuanzia hapo. Usijali juu ya kuwa na jukwaa na kusimama mbele ya watu. Wewe fanya kitu cha kumsaidia mtu fulani. Chochote kilicho mbele yako kinachopaswa kufanywa, kifanye. Na kisha tukisoma sehemu iliyosalia na sitachukua muda na kufanya hivyo. Aliendelea na kusema. Nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe. Nalikuwa mgeni msinikaribisha, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Nilili tulipokosa kufanya hivyo, kadri msivyomtendea mmoja wapo wa hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na ninafurahi kwamba tunaona pande zote mbili. Mlipotenda mlinitendea mimi. Mlipokosa kutenda, mlikosa kunitendea mimi. Tunapaswa kuenda katika upendo, si kuongea kuhusu upendo tu. Ni rahisi kuhubiri kuhusu upendo. Ni rahisi sana kwako kukaa hapa na kusikia mahubiri na moyo wako unakubali na ukasema, "Ndio Mungu asifiwe, nitanunua bangili na hata naweza kununua kitabu, huwezi kujua." Ninaweza kuagiza mafundisho ya semina hii sina hakika kwa sababu watu kwa kawaida hawanunui vitu kama hivi sana. Inaniudhi sana lakini huwa wanunui. Huwa ninaudhika sana kwa hilo. Ninaudhika kuona kwamba watu hawatambui kile haswa wanachohitaji. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu na kama mkiniamini kamwe hata kidogo tu, nataka kuambia kwamba njia pekee inayoweza kufanya maisha yako kuwa ya furaha na nguvu ni wakati utakapoacha kujiangalia mwenyewe na badala yake mfanyie mtu mwingine kitu. Ni rahisi hivyo. Acha kujiangalia mwenyewe na badala yake umfanyie mtu mwingine kitu. Waefeso 5:2 inasema, mkaenende katika upendo. Na mkaenende katika upendo. Msiongee tu juu ya upendo, lakini enendeni katika upendo. Mnajua upendo unaweza kuonekana. Unaweza kuhisiwa. Na tunahitaji kuhakikisha kwamba upendo wetu ni wa kweli na unadhihirishwa kwa njia nyingi tofauti. Hebu na tusome Korintho wa kwanza vifungu vile 8 vya kwanza. Kila wakati unapokuwa na subira, kuna mtu anaona upendo. Na ikiwa hawajui upendo ni nini, basi litakuwa jambo la kupendeza wakiuona. Na ikiwa wanajua umkristo, na ukiwaonyesha uvumilivu, hiyo itawadhibitishia kwamba wewe u vile unavyosema. Wangapi miongoni mwenu si wavumilivu vile? Jamani, unapokuwa unapaswa kukiri kitu, usifanye hivi.
Sawa, tayari nimesema leo asubuhi kwamba huwa yamkini unaweza kuwa dhaifu wangu mkubwa. Lakini ninakuwa katika sehemu hiyo. Hebu niwaambie wapendwa, tunahitaji kuwa wavumilivu. Nakumbuka siku ya kwanza za safari yangu na Mungu, wakati sikujua chochote na alikuwa akijaribu kunifunza kila kitu. Ikiwa kuna karani afanyaye kazi polepole mjini, ningemgombeza. Na sikupenda kitu chochote kiendacho polepole. Nilitaka nikiingia hapo nitoke. Na niende zangu nyumbani nishughulikie kitu kingine. Na kwa hiyo nisaidie, singekuwa na bei kwenye vitu vyangu au yule karani alikuwa mgeni na hangejua anafanya nini. Na unajua tuna njia zetu, hata ikiwa hatufungui vinywa vyetu, tunaweza kuonyesha nyuso zetu na kwa lugha ya mili yetu. Ah. Na mnamaanisha ni kweli. Wakati wote huo tuna kibandiko chetu cha Yesu. Kweli jamani, sinojia haswa naongelea nini? Wakorintho wa kwanza 13:1 inasema, nijaposema ikiwa naweza kwa lugha ya wanadamu na hata za malaika, kama sina upendo, ile hali ya kutumia akili kwa makusudi kujitoa kiroho kama inavyotolewa na upendo wa Mungu kwa ajili yetu na ndani yetu, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Wangapweni mnaongea kwa lugha? Sawa, ikiwa tunaongea kwa lugha na hatuna upendo, basi tukelele kubwa tu. Ujapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, ujapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama huna upendo, huu kitu wewe huna maana. Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Kwa hiyo anasema hata tukifanya kitu kizuri, lakini tukifanya hivyo ili tuonekane na watu au tufikirie vizuri. Kuna mtu mmoja ameniambia kauli fulani na nafikiri ilikuwa kauli kubwa sana. Ninaweza kutoa na nisipende, lakini siwezi kupenda bila kutoa. Amen. Hiyo ni vizuri sana. Mstari wa 4, sasa hapa tunapata vipengele vya upendo. Upendo uvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, hauna ufidhuli, wala kujaa kiburi. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo ambao upendo wa Mungu ndani yetu, ndiyo aina ya upendo ambao Mungu anatuomba tuutoe kwa ulimwengu. Si upendo wa kibinadamu, lakini upendo wa agape wa Mungu ambao Mungu ametupa bure kwa neema yake. Mungu anatutarajia tutoe jinsi hiyo. Hautafuti mambo yake au haki yake. Hauna ubinafsi, hauoni uchungu, hauhesabu yale mabaya uliofanyiwa. Je, wewe ni mhasibu mzuri? Je, unaweza kuhesabu kila baya ulilofanyiwa na mtu na kulikumbuka kwa miaka 20? Na ninapenda sehemu hii, haufurahii udhalimu au uovu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote na chochote kijacho. Uko tayari kuamini yale mazuri ya kila mtu. Ninadhani hicho ni kimoja cha kipengele kikubwa zaidi cha upendo. Uko tayari wakati wote kuamini yale mazuri, bali si yale mabaya. Inaweza kutupatia amani ikiwa tutaamua kuamini yale mazuri ya watu katika kila hali badala ya kuamini yale mabaya. Upendo haupungui neno wakati wote. Hauchakai, hauondoki. Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuenenda katika upendo. Hebu na tuangalie Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 30. Hiki ni kile kisa cha Msamaria mwema. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao bila kujali, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile
na alipomuona alipita kando. Kuhani, nafikiria pengine alikuwa anaenda kanisani. Jamani, tunapaswa kuelewa mfano huu vizuri. Hapa kuna jamaa ambaye amepigwa, amelala kando ya barabara, huku akivuja damu. Na mtu wa dini, ukweli ni kwamba mko tayari kuona watu wawili wa dini wakampita na hawakumsaidia. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando ya barabara. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, aliguswa afanye kitu. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Na siku ya pili akatoa dinari mbili mshahara wa siku mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Sasa kuna mambo kadhaa ninayopenda katika kisa hiki. Hakuweka mipaka kwa kile alichokuwa anaweza kufanya kumsaidia yule mwanaume. Haijalishi gharama ni gani, nitatenda hivyo. Hata ichukue muda mrefu kiasi gani, nitagharimia sawa na muda huo. Hakumjua yule mwanaume, hakuwa na maana yoyote kwake isipokuwa alihisi huruma na rehema. Bila shaka yule bwana alikuwa akielekea mahali, kwa sababu alimwacha hapo akisema, mtunze huyu hadi nitakaporudi. Kwa hiyo yamkini alikuwa na haraka kwenda mahali, lakini alisimama. Alikuwa na mpango, alikuwa na kitu alichotaka kufanya akilini mwake, lakini akasimama na kumsaidia. Sasa unajua, tuliweka moja ya maandishi haya kwenye milango yetu ya hoteli, yanasema usinisumbue, nataka kuwa peke yangu. Lakini watu wengi leo wana maandishi haya maishani mwao. Usinisumbue, usinisumbue, nina mpango, nienda kununua vitu. Kuna mauzo makubwa, siwezi kusimama na kukufanyia chochote sasa hivi, lazima niende pale kwenye mauzo. Ninaenda kula chakula cha mchana, nina njaa. Si, hapana, siwezi kuongea nawe sasa hivi, siwezi kusumbuliwa nawe. Yani, ninahisi kana kwamba nitakufa njaa, lazima niende. Usinisumbue, usinisumbue, nina mpango, nina haraka. Ni jambo moja kuninginiza kitu kama hiki kwenye mlango wa hoteli, ni jambo lingine kuninginiza maneno kama haya katika maisha yako. Na ikiwa una ujumbe usionekana maishani mwako, ninakupa changamoto uondoe usiku wa leo na ufanye maamuzi mapya ya jinsi utakavyoishi. Sasa, mnajua, najua tofauti kati ya makofi ya kweli na makofi ya mchwara mchwara. Na hiyo ni sawa, hamna haja kupiga makofi tena, lakini ninajifunza mengi kwa kusikiza makofi. Na tayari najua kile kinachoendelea katika akili zenu unaposema hivyo. Ni kama, sitafika kokote ikiwa nitasimama na kumsaidia kila mtu anayehitaji kusaidiwa. Jamani, ninamaanisha, ninasema hivi, ninaomba tumuongozwe na Roho. Hakuna mtu anayeweza kufanya kila kitu, lakini pamoja tunaweza kufanya kila kitu kinachohitaji kufanywa. Hakuna anayeweza kufanya kila kitu, lakini ukweli ni huu. Mungu hata niweka moyoni mwako ulifanye, ikiwa si sawa wewe kulifanya. Hata kuambia ufanye kila kitu. Mungu hata kuambia ujiue na ujichoshe na usijitunze, na usizingatie familia yako, na usizingatie afya yako. Tunapaswa kuendelea kuwa na lengo. Tunapaswa kujua ibilisi anatumia nani kujaribu kuiba muda wetu. Lakini pia tunapaswa kujua wakati Mungu anatugusa moyoni na kusema, ninakuhitaji katika hali hii. Ikiwa una alama ya usinisumbue, sitaki kuhusika maishani mwako, basi tafadhali amua usiku wa leo kuiondoa na kumwambia Mungu, Mungu, nataka ujue ikiwa unanihitaji leo, niko hapa. Huu ndio mpango wangu. Mpango wangu ni juu yako. Unaweza kufanikisha au unaweza kukatiza. Jamani, mnaweza kufanya hivyo?